Familia, jamaa na marafiki wa watu watano ambao walipatikana wameuawa katika msitu wa Mlima Kenya hapo jana, sasa wanadai haki wakisema kuwa huenda wapendwa wao waliuawa na maafisa wa polisi. Familia hizo zinadai kuwa tano hao walitiwa nguvuni walipokuwa wakielekea nyumbani baada ya kutizama mechi katika mkahawa mmoja eneo hilo. Hata hivyo, OCPD wa Kieni ya Mashariki Ancent Kaloki ameyapinga madai hayo akisema tano hao waliuawa na wahalifu. Juhudi zetu za kumfikia mmiliki wa mkahawa huo kwa jina la Bubbles katika eneo la Nyeri hazijafua dafu. Uchungua mwana au juaini mama. Mariam Wanjiru ni mamake Yusuf Mwangi, mmoja wa watu watano waliopatikana wameuawa kwa kupigwa risasi kichwani katika msitu wa Mlima Kenya hapo jana. Sawa na jamaa za wote waliouawa, wanadai kuwa huenda maafisa wa polisi walihusika katika mauaji hayo. Nasema vile statement ile niliambia ni kushikwa walishikwa. Nati polisi wa AP. Kwenda kwa AP nao polisi wasema hakuna watu kama hawa walishika. Alifahamisha kwamba mwanae na marafiki zake walitiwa mbaroni walipokuwa njiani kuelekea nyumbani baada ya kutizama mechi katika mkahawa mmoja eneo hilo. Nikarudi mara pili. Nakwambia nirudi mara pili kwa huyo mwenye Bubbles. Nikamuuliza sasa mimi niambie. Akanisidikisha na kaniambia madeshika hii mia uende naye town. Wakwambia ukweli kule walipeleka watu jumi niliona na masho haya yangu. Walipanda taxi, wao walikuwa na taxi baada ya mpira. Na msichana akawa kama anatoka waliposimamishwa kwa gari. Hawa wengine wakishikwa wakiingizwa Land Rover. Moja kwa moja akaelekea hadi katika kituo cha polisi cha Kieni kujua kulikoni, lakini akafahamishwa kuwa mwanae hakuwepo. Mahakamani pia hakufanikiwa kumpata mwanae, lakini hata kabla ya kumeza mate akafahamishwa kwamba maiti tano zilikuwa zimepatikana msituni zikiwa na majeraha ya risasi, na moja ilikuwa ya mwanae aliyekuwa na umri wa miaka 18. Ilienda Nyeri PGH mochari. Nikaenda na nikadhibitisha, nikaona miili yote mitano. Mmoja ndiye huyo binamu yangu ambaye ni Yusuf. OCPD wa Kieni Mashariki Ancent Kaloki hata hivyo amepinga madai kuwa polisi walihusika katika mauaji hayo. Kama wameuawa hapa, nikumaanisha pengine iko watu wengine wamewaleta hapa. Wamekuja nao wakiwa hai wakawaua, ama wamepatikana wakauawa. Sababu ile wameuawa na ni kwa msitu, hatujui ni sababu gani. Hakikisho hili la polisi hata hivyo halijatuliza nyoyo za familia hizi, huku kilio chao kikiwa cha kudai haki. Ile kitu yenye sisi tunataka kujua ukweli. Ukweli penye ilianzia na penye iliishia na nani waliwaua. Serikali yenyewe ituambie walishikwa wakapelekwa stesheni gani? Manake stesheni ya Nyeri hawakuwa. Tujui motive ya wale waliwaua. Waliwaua sababu gani? Uchunguzi zaidi unaendelea. Zubeda Komekiti. Na moja hivi tulipoambia ati kuna